Bueno, eso sí, Fibe. Karibishe katika neno la Mungu, wewe unayefuatilia. Some kitabu cha Luka sura ile ya 23. Luka sura ile ya 23. Charuka sura ya 23 na mstari ambao tutakaoendelea kuangalia tunapoendelea kumbuka mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo yaliyofanyika miaka mingi iliyopita, na kwa kusudi na kwa mpango wake mmoja tu, kwamba binadamu akapate kutukomboa. Wewe unaendelea kufuatilia kipindi hiki, ungana nami unapoendelea na kipindi hiki. Neno la Mungu linasema katika Luka hii 23 mstari wa 43, neno la Mungu linasema maneno haya. Pole. Neno la Mungu linasema, hata ilipokuwa yapata saa sita, kukawa na giza kuu juu ya nchi yote hata saa kenda. Jua limepungua nuru yake, pazia la hekalu likapasuka katikati. Yesu akalia kwa sauti kuu akisema, Eloi, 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 lama sabakithani. Mikononi, Yesu akasema, mikononi mwako ninaiweka roho yangu. Ndugu mpendwa mtazamaji, maneno haya yalikuwa na ujumbe zito sana. Aliposema mikononi mwako ninaiweka roho yangu, na Biblia inasema akakata roho. Kwa nini alisema mikononi mwako ninaiweka roho yangu? Injili zingine zinasema imekwisha. Kwa nini alisema imekwisha? Kuna mambo mengi ambayo ameyafanya wakati alipoanza kazi, na lile kusudi ambalo Mungu alikuwa amemtuma kuja kulifanya. Ameyatenda haya kwa ajili ya kusudi la Mungu, ili Mungu, ili Yesu akapate kulitimiza lile lile kusudi lake. Na kusudi kubwa lilikuwa ni kumuokoa mwanadamu. Maana Biblia inasema toka mbinguni alichungulia Mungu aone kama kuna mwanadamu atendaye mema hata mmoja. Biblia inasema raha hata mmoja, wote wamekwisha potoka. Kwa hiyo mpango wa Mungu alikuwa ni kumtengeneza mwanadamu. Na kumtengeneza mwanadamu, akamtuma mwanaye Yesu Kristo ili aweze kuokoa. Yesu alipoishi duniani alitembea huku na huku akifanya mambo mengi. Kiponya wagonjwa, akifufua waliokufa, akitia moyo. Lakini pia pamoja na hayo, bado alikutana na changamoto nyingi zilizokuwa mbele yake. Mojawapo ya changamoto kubwa ni pale aliposema yeye ni mwana wa Mungu. Watu walikasirika sana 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 kusema hivyo. Lakini ni lazima aseme hivyo kwa sababu ndivyo ilivyokuwa. Haikuwepo njia nyingine ya kuzuia kusema maneno hayo. Kwa hiyo ameendelea kukutana na mambo hayo na changamoto nyingine nyingi ambazo Yesu alikutana nazo. Sasa anapokwenda msalabani sasa kuikamilisha ile kazi yake, ndio maana anasema imekwisha. Maana yake kwamba hakuna jambo ambalo limezuia lile kusudi la Mungu ambalo Mungu alikuwa ameliweka kwa Yesu Kristo, kwamba aje kuokoa ulimwengu. Wamefanya mbinu na njia mbalimbali za kuzuia ule mpango wa Mungu kwamba usiendelee. Lakini bado mpango wa Mungu ukaendelea. Walifanya kila aina ya mambo waweze kufanya hivyo. Na sasa anasema imekwisha. Kwa nini imekwisha? Imekwisha sasa, Yesu anasema
Mwanadamu sasa anapaswa kumwangalia Mungu na kumtegemea yeye peke yake siku zote za maisha yake. Hakuna kitu kingine kingine. Maana kabla ya kuokolewa watu waliteseka, walikwenda huku na huku kutafuta amani, walikwenda huku na huku kutafuta haki, walikwenda huku na huku kutafuta mambo ambayo yaliyopotea, lakini waliyapata kwa muda tu. Hakuna kitu kilichoendelea. Baada ya hapo maisha yalirudi vile vile. Lakini Yesu aliposema imekwisha, watu wote sasa tunapaswa kuitafuta amani kwa Yesu mwenyewe peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukipata hii amani ya Yesu Kristo, tukipata huu uzima wa milele, tuna nguvu ya kutembea bila hata jambo lolote la kutuzuia, kwa sababu ndani yetu yumo Mungu anayetuongoza. Ndio maana Paulo anasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa nini nasema ninayaweza? Kwa sababu ndani yake hakipo kitu kikubwa ndani ya moyo wake ambacho hakiwezi kuzuiliwa na mwanadamu yeyote. Wawe waganga wa kienyeji, iwe mitambiko, yawe majini, yawe nini, hakuna kinachoweza kuzuia kila tulichokibeba watu wa Mungu ndani ya mioyo yetu. Sema neno hili unapompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ndio maana Yesu anasema imekwisha. Kama uliteswa, imekwisha. Kama ulikutana na mambo mbalimbali, yamekwisha. Kwa hiyo macho yako sasa yana wajibu wa kumwangalia Mungu peke yake, ambaye ndiye msaada wake, msaada wako mkubwa sana. Tunapomtegemea Mungu tunapata nini? Tunapomtegemea Mungu, wapendo wangu, tunapata kuyajua mapenzi ya Mungu. Mtu yeyote anayemtegemea Mungu anafahamu mapenzi ya Mungu. Paulo anasema sisi tumejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Kuna watu hawajui siri za ufalme wa Mungu. Lakini wale wote waliompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wamezijua siri za Mungu katika maisha yao. Wanazijuaje? Maana wanashinda zaidi ya kushinda hata wanapokutana na mambo mengine magumu. Na hii ndio watu wengi wanajiuliza katika maisha yake. Kwa nini tunapita kwenye changamoto tunaimba? Kwa nini tunateseka bado tunainua macho yetu juu mbinguni? Ni kwa sababu ndani ya mioyo yetu yupo Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yeye habadiliki, jana, leo na hata milele, siku zote. Na ndio maana tunapoendelea kuimba hivi, tunapoendelea kuzieleza sifa za Kristo, tunapoeleza msalaba na maana ya msalaba, tunapoeleza mateso ya Yesu Kristo, hatuelezi kwa kusimuliwa kwamba upendo wa Mungu ukoje. Tunaeleza upendo wa Mungu kiuhalisia, kwa sababu tumeuona kwa macho yetu. Bwana wetu Yesu Kristo aliposema imekwisha, ametushindia. Na ndio maana hata sisi hatuwezi kushindwa. Neno la Mungu linasema Mungu wetu ni mwaminifu, hakuna jambo ambalo linaloweza kumshinda. Na kwa sababu yeye hakuna jambo linaloweza kumshinda, na sisi tu watoto wake. Na kwa sababu ni watoto wake, tuna ujasiri wa kwenda kwa Baba.